kabla ya kila kitu kukielezea ukipe taarifa na taarifa lazima iwe muhi, ina umuhimu ya mambo mawili taarifa ya jambo lolote ukitoa taarifa siku zote toa taarifa imekusanya mambo mangapi mawili kukubaliana kila linaofanana na lile pili kukataza kila ambalo hukulisudii ni lile usitupe taarifa hatujui tuhukumu vipi tutakwambia hii taarifa yako ina upungufu tupe taarifa ukitupa tutajua hii taarifa haswa lengo na madhumuni na makusudiwa hapa kumekusudiwa kitu fulani wenyewe ukwambia iwe ni jami imekusanya kila ambayo kwamba yafanana na kile kitu mathalan wenye ilmu lmantii logic wakwambia taarifa ya mwanadamu wakwambia ni hayawanun. ni hayawani yani ina maana kila hayawani afaa kuitwa nani mwanadamu lakini walipoipana sifa ya pili wakatwambia natiq anaye uwezo mungu amempa uwezo wa kuweza kutamka ina maana sasa hapo mayonra hawaingii tumbiri hawaingii kwa sababu wale hawana uwezo wa kufanya nini na ukimwona ametamka huyo amelazimishwa kutamka lakini uwezo wa kutamka hajapewa na kasuku lakini utamka kasuku hatamki ela mtu kwa kasuku porini uje naye yazungumza ya, kasuku hukopi matamshi lakini kasuku beli tunde kasuku mwituni uye nalo nyumbani mkuuliza hajazungumza baada mgeni hamtunde mtu ni mgeni atoka china haneni akia mchina hapa atonena kwa sababu yeye hufanya nini hutamka umeona sasa eh, hayawanun ameingia kila ambaye kwamba afaa kuitwa hayawani waweza kumwita insan lakini uliposema hayawanun natiq ni hayawani lakini anao sifa ya kuweza kufanya nini kuzungumza sasa hapo umewatoa kina ndovu kina nyoka kina nani wametoka we automatic hii ndio taarifa sasa ukikiharifisha kitukiarifishe kitu kwamba mtu akijua bwana hii ni kadhaa hivi namekusudia hivyo taarifa yako ina upungufu badri hili ni jina la kiarabu na hili badr limekuja mara nyingi kikutulikiwa kitu kilokamilika kitu kilokamilika kikiitwa badr na zingine wengine waarabu wana kitu katika lugha ki ya kiarabu yaitwa sifa kashifa yani ni sifa ya kufafanua zaidi tu lakini haiengezi maana yote kama mwenyezimungu aliposema tilka asharatun kamila kuna kumi unaweza so kumwambia mpe kumi kamili si ndio kwani ikiwa, ikiwa kumi bila kamili itakuwa mimi mwambia huyu bwana Umemwona ule? Mpe kumi kamili na ule mpe kumi. Tofauti yake kwa? Ule mwingine utampa kumi katiti? Kumi ni kumi. Lakini pale unapo kamili ni kuzidi kuiweka uwazi ile kumi yani iwe kumi kumi. Hii inaitwa katika lugha ya Kiarabu kia sifa kashifa. Ndio kaona hata katika Qur'ani kwamba wenyewe binadamu hutumia na Mwenyezi Mungu akaileta tilka asharatun kamila. Hakuna kumi sio kwa kamili sasa saa wengine utasikia tukikwambia badr ni kitu kilofanya nini kilokamilika tamam badr imekamilika na tamam ni kutimia kwa sababu kitu hakiwezi kutimia ikiwa hakiyakamilika na kitu kikikamilika kiki, kiki huwa kimetimia ni hiyo hiyo tumerudi pale pale ni sifa kashifa ni zidi kuweka uwazi badr baada ya kuwa ilikuwa ikitulikiwa kitu kilokamilika ndio ilikuwa hivyo kitu chochote kikiitwa badr baadaye wakaupa ina mwezi wa mwezi kumi na nne na mwezi kumi na tano mwezi una sisi kiswahili ni mwezi tu lakini kiarabu una maina tofauti tofauti kiasi cha kulita yaleina mtu hujua ulouona wewe ni nini ukimwambia bwana jana naona badr atajua uliangalia ima mwezi kumi na nne au mwezi kumi na tano lakini ukimwambia jana bwana naona kamar Kamar sisi tutafasiri vipi mwezi Badr twafasiri vipi mwezi hilali twafasiri nini mwezi lakini kiarabu zote hizi zitu zitatu zina maana yake hilali ni mwezi wa wa ni mwezi wa muandamo yani wewe uifanye ni msomaji wa lugha ya kiarabu useme lbariha 92 raaina alqamar al tutakwambia ukumbe ujui lugha ya kiarabu amar haionekani katika mwezi ishra 9ii uonekanao mwezi wa ishir9 kiarabu huitwa nini hilal basi utuetee zaidi utuambie jana 29 9 badra raaitu lbadra kwa mwezi uzengewa wewe umeweka mwezi umekamilika. Lakini sisi Kiarabu aenda kuangalia mwezi uh, uh, yani ule mwezi wa kushikwa si na yeye mwezi utafanywa nini? Na mwezi haushikwi ila uwe, uwe badr. Hauwezi mwezi kushikwa kama si badr. Kwa sababu so mwezi ushikwa mwezi 14 kupamba ukia 15 au 15 kupamba ukia sita. Ukiona mwezi umesikia kutangazwa mwezi umeshikwa mwezi umeshikwa tarehe tatu nne urongo haushikuila ukiwa ni badr ila ukiwa ni, na, ni nani Badr. kama yua halishikuila mwisho wa mwezi uyawahi kusikia yua limeshikwa mwanzo wa mwezi wala kati ya mwezi hakuna yua lakushika wa mwezi wala kati ya mwezi yua ushika ishirinna tisia ishirina nane tisia au 29 tisia na thalathini au na tarehe moya basi haipiti hapo yua weta amali yua linaposhikwa sasa kisha ukatulikiwa badri ni kila ule mwezi ukikamilika waitwa leilatu lbadri wasitosheke waarabu wakawa wale wanatabia wa zile zia kazi zao uwazia kazi zikiwa zizuru zita budhur ung'arang'ara zile budhur baadaye kukawa sasa kuna na sehemu hupewa maina Mie, tononoka kongowea ndio na pale palipotokea lile tukio la vita vya badri kwenyewe kukawa kwaitwa badri ile sehemu yenyewe yaitwa badr na mwenyezimngu subhanahu taala kwa hikma aloipanga yeye mwenyewe anayoijua kwa nini vita kama hivi vitukie badr na vipatikane Badr Subhanallah yani vita vilipatikana sehemu yaitwa badr na vita vyenyewe vilikuwa kwenye siku usiku ambao kwamba waitwa Badr na ndio sasa wale waliokwenda wakapigana pale wakaitwa na wao wakaitwa ahlul Badr si huita kiswahili ah, albadiri ha, a, si halbadiri ni ahlulbadri lakini kiswahili halbadiri hakuna hal badiri ni badri yani ni watu walokwenda kupigana vita va badri kuna walokufa wakafaa mashahidi kwenye vita vya badri lakini wale walokufa na wale walobakia hai wote na lao ni moya hufai kuwaita nani maiti haifai mtu kunena fulani hata kama mathalan wewe hukubali tawasul lakini usemihufahi kutawasali na uh, maiti wa albadiri wajua kuwaita wale atu kufa kwenye vita vya badri maiti ni madhambi ni kupingana na nasi ya nini ya qurani qur'ani yatuambia wala stahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwat tahadhari yoyote wafaa kumwita maiti ila waliokufa kwenye vita vya jihadi na vita vya badri vile ndo mtume wasallam alipigana vita vingi lakini hakuna mashahidi bora kama mashahidi wa vita vya badri hakuna walohudhuria bora kwenye vita kama waliohudhuria vita vya badri hata mtume alayhi wasallam alayhi wa alipoulizwa na jibrili nyinyi wale watu walohudhuria vita vya badri mwawahisabu ni watu waaina gani akasema ndio bora wa watu walioko ardhini jibrili amwambia na wale malaika walowahi kuhudhuria vita vya badri ndio malaika bora walioko mbinguni kila kiliyoko ardhini siku ile kikawahi kuhudhuria vita vya badri kimechukuliwa ndio kitu bora ndio binadamu bora walohudhuria kwenye vita na kila malaika aloteremshwa hapa tutasoma aya uone mwenyezi mungu aliteremsha akaita hiyo madad sikia watu wakisema madad wayumdidukum kuna malaika waliteremka kwa hiyo lile tukio likapatikana sehemu inaitwa badri na tukio lenyewe likapatikana usiku ambao kwamba usiku wenyewe waitwa Badr jana tulielezea kwamba ule msafara ulikuwa una ngamia sb na kila ngamia watu wangapi watatu wengine wakaganyana wao kwa wao lakini sasa si twataka kumwelezea huyu kiongozi naye ni bwana mtume muhammad wasallam tuangalie kiongozi katika matukio atakiwa awe vipi ajibague ajinasue ajitofautishe au ajichanganye hii ndiyo hali ya kiongozi huwa mtume alihi wasallam wa akaangukia tukazungumza yeye na nani al lganawi na Ali bin na naka huchagui uh -uh. kuliani kwako nani Nriye wako kwako nani bahati yako ule ndio haya ulemudiokopamoyandiohayasi atendeni watatu watatu arad na ali wakadokezana yani wakanongezana wakaambiana kwa siri Tip... ah, siwezi Mtapandra vipi mi mtume atembee hatami bana hivyo hivyo bas bwana. sasa wao fikira yao wakaona si hishma na ni kweli si adhabu na ni kweli we babako tu Vem babako tu kuwe kuna bodaboda mawili imekubebe babako utakubali kubebeeb

panda sisi tutakutosheleza masala ya kutembea si tuko tuko imara bila shaka ukiwa na wafuasi namna utasema yes wana respect au sio wanaheshima mashaallah wajua kuheshimu kiongozi hawa good lakini sasa sikiliza ule kiongozi na yeye mtume salam akawazungukia akawaambia maneno haya la kwanza ni la kawaida la pili ndio ambalo kwamba latakiwa kila yule kiongozi wa dini aliyeke mbele ya macho yake la kwanza mtume a sallam akamwambia ma antuma biaqwa bilmashi minni ikiwa masala ya kutembea hamuniwezi hata kidogo si sinyi mmenipisha mimi kwamba nyinyi ae wa wanasema katika kutembea kwamba sisi tuko imara Wajua Mtume wa swalla Allahu alayhi alikuwa akitembea watu nyuma alikikimbia. Sababu so Mtume akitembea kama ashukao kwenye mlima na yuwatembea sawa sawa. Kwanza kifua mbele. Hai mtu ndiani. Mtu wengine bwana. Kaana ma yanhutu min sabab kama ashukao ukishuka mlimani kawaida lazima kifua kiwe mbele. Haashuka mlimani kifua nyuma namna kama uanguki. Umeona? Na ndio mwendo wake wa kawaida yani akitembea kifua mbele na na akenda hapanui masamba lakini yuko haraka yani walking race ya kimaumbile yani akitembea mwili wote wahisi kwamba fulani atembea kuna watu akitembea goi goi ziungo zote zimevundika he na mwanamume huyo la umepata nafasi hatukwambii ukitoka pija watu zikumbo ah, ah. lakini mahala kunaona mwanya kutembea tembea mwanamume atakiwa atembee jvundevunde ndia nzima we eh. mwingine pia nao upunga na mikono haitakiwi jikazanishe la kwanza mtume akawaelezea ma antuma biaqwa bilmashi minni kwa kutembea hamuniwezi mi naweza zaidi mi niko na nguvu zaidi aya hili ni la kawaida sikiza hili la pili skiza hili la pili sasa mimi na wewe mara nyingi hupewa opportunity ya mambo ya heri mimi meishafanya yangu mara nyingi ukapewa nafasi mara nyingi ukaalikwa jambo la heri ukasema ah, nimehudhuria vikao vingi nimeswali siku nyingi nimesoma siku nyingi nimetoa siku nyingi nimesaidia wengi ndugu hey. yangue we msikilize mtume swalla salam awaambia hawa masahaba nyinyi maana kutaka mimi nipande nyi mutembee ili mupate nini ilimupate nini mmempisha mtume thawabu si thawabu hizo kwa hiyo nyinyi lengo lenu mwataka mupate nini minkum biagna an na mimi sikuwa nimetosheka thawabu kuliko nyinyi mi nazihitajia zaidi ikiwa mwanipisha mimi nip, nipande kwa ajili nyinyi mpate thawabu na mi pia nataka na nyim ile na mimi nipate nini ya salam ni kweli mtume alaihi wasallam ahitaji ya thawabu kushinda sana ali, kushinda sana atuonesha mimi na wewe kama alijua kutakuja watu waseme wasemetosha ah, we bwana mi lofanya mashallah mimi sikiti nilojenga tosha mtume wetu Muhammad saw sallam asema mimi siwezi kuku... jambo lolote lina nafasi ya kupata thawabu ndani yake mimi nafanya nini nalitaka lo maranga kuna watu kwambia sunna ni hiyo tu kwani sunna kuweka ndevu tu pole ni ni, toa ni mifano sija kukusudia wewe lakini natoa ni mfano kwani sunna ni, ni kuvaa kandu fupi tu kwani lakini ni sunna si sunna ni thababu si thawabu tena mtu zengine husema bitariat lisdira kwa njia ya kudharau na sunna ila hiyo tu ya midevu La kuwa lakini sunna ya nani aloipendekeza nani alotuhimiza nani kiwa huwezi sema niombee mungu nifanyazo mungu anitakabalie lakini usijionyeshe kwamba wewe umetosheka na sunna usitosheke mtume aaasalamasema la yashbau lmuminu min khairin illa wayakunu muntahahu ljanna mumin hashibi na kheri mpaka jue uko peponi sasa no, basi lakini madamu bado hayaingia peponi huwa roho roho ataka tu kila kheri akiisikia iwaikimbilia bwana wan wetu mtume awaonesha aaaa Ali ameonyesha na huyu marthad kwamba mungu awazidishie wa kupenda heri lakini na mimi pia nataka hizo thawabu kama nyinyi ambavyo kwamba nyinyi mwafanya nini mwazitaka hizo thawabu mtu mtuaweza kuambiwa tuna mtoto wake, ba. au baba au ile jina zijana skuhzi baba hilo jina la baba hawalipendi buda dedi mefama sasa dedi ni kufa sisi amekusudia nnalakui hal baba nataka unisikilize na mimi ah, mpemamako mi naanza kusoma qurani mmechoka ah! mmechoka msikilize mara moya nao utapata hababumishapata ah, zangu uliambiwa umepata umeziona zimeingia umetumiwa message kwamba imeingia hiyo mpesa ya hakika. la haushbu iu min khairin eiri ila wayakunu janna ljanna shibe. Si kama wewe unaimani kweli hakuna heri takushibisha Wewe angalia wale matajiri mmetajiri hisabu yake ifanya wewe una una kampuni una factory ya kukutilia a million per day lakini bado pia una kibanda cha mpesakisa ulalamika mpesa <laughs> imekufa kazizampesa zimekufaniniupande wa. wa dunia kilakila Kila nyanja hazitakaamum hmm. saa alikuwa ana tabia akenda safari yoyote huweka mtu na hii ndio yatakiwa ukiondoka kama kiongozi wewe weka mtu wa kusimamia lakini alikuwa al kwa mtume watu wake ni wa kushangaza alipotoka kwenda vita vya badri mwanzo alimwambia Ibn ummi maktum bnu utasimamia mambo ya madina hapa na Ibn ummi maktumu ni mtu ambaye haoni wallahi ameujiza uislamu huyu ambaye haoni ndo aliambiwa yeye ndo ataadhini alfajiri ya kikweli wewe uonao huioni ile alfajiri ya kweli ule ambao hana mato yeye ndo huhisi kweli kwamba sasa ni alfajiri ambao haifai tena kula wewe mwenye mato huioni subhanallah na huyu ibn umm maktum ana kiswa kizuri kutuonesha namna gani wanawake watakiwa wawe wa mbele ya wanaume siku moja alikuja kwa mtume sallallahu alaihi wasallam na mtume ukona zake wawili sinaambia walikuwa wake zake wote wako nyumbani kwa mtume wa na wake zako watakakuya hata wanne nyumbani kwako kulala nao tu pamoyando haifai lakini watakuwa wale na bebe, waita wote wanne wa, alipogonga huyo ibn akaulizwa ni nani akanena ni mimi bmtme akamwambia ingia wale wanawake wakawa wameondoka waliposikia ni ummi maktum wale wanawake wote wajua kwamba huyu ni nani tongo wakaya mtume saa so salam akawaambia ihtajiba anhu mfiteni akamwambia rasul llah innahu ama haoni akamwambia awaumiatani nyini nyinyi hamuoni ye hawaoni je nyinyi hawa ni wake za mtumi hawa ni maharimu ya bnuumi maktum maharimu wa azwajuhu ummahatuhum mwenyezimungu atuambia wake za mtume ni mamaa mtumu wa mamake lakini namna gani aonesha kwamba ye hakuoni lakini we Sile ilokatazwa sikuonana kwamba muonane madamu mimi nitaonekana na huyu hata kama mimi simwoni haifai hasa mtume aaa salam akamwambia "Hey, we utasimamia mambo ya madina lakini alipofika mahala paitwa biruha ni shamba lilikuwa kuna na kisima mai yake tamu sana alimrudisha abulubaba akamwambia abulubaba ibnu Munzir رودي مدينة اسمميه مدينة مطور موسى صلى الله يعني كابتن كابتن سفارة واتيقن بن عمير مصعب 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 بن عمير نرو أول سفير في الإسلام هو مصعب ni kijana aloinukia katika familia kwenye, kwa mama ni yeye tu na ameinukia kwenye familia ya kitajiri sana kwa lugha ya sasa hakuna kitu modo modo sio mnaita modo mola yani kitu cha kisasa simu mpya yoyote kitoka siku na watu simu mpya ikitoka mwanzo atakawe mwenye kuinunua nani saa mpya ikitoka ni yeye sijui gari jipya waitwa nani watu hawa hawana maina ha? yani kuna watu chochote kipia kitokacho watakawe yeo mndo umo kwenye listi ya kwanza kukinunua ndo Musa bin umer wadosi kuna wadosi wengine Hata hataya zamani hana ha? modela modela kama ndilo kama silo rawahu makosa <laughs> alhasuli tumefahamu lengo ni kwamba ilikuwa namna anavyopendwa na mamake hakuna kitu ambacho kwamba akitamani ila akifanyiwa aki, aki nini akinunuliwa na akipewa alipotumilizwa mtume wa alaihi wasallam ikawa ndio katika vijana wa kwanza kumwamini mtume alaihi wasallam mamake akamwambia chagua mawili kumfuata muhammad ukose sponsorship yangu mimi kubaki na mimi nikupe kile unachotamani akamwambia la mimi sitoacha kumfuata Muhammad kwa ajili ya sponsorship yako tena nayemwambia ni mamake si mbosi wake kazini angalau kamwambia naenda na kazi yako mama kamwambia la siwezi kumwata kumfuata muhammad kwa ajili akaamua asipate musa bin umair alipouwawa kwenye vita katika vita va uhud hana sanda hana uwezo ana nguo moja akifunikwa miguu kitwa wazi akifunikwa kitwa miguu wazi mtume swalla salam aliye asema walakad kuntu arahu fi makka yatabakhtharu fi mashihi nilikimwona huyu kijana maka namna gani anavotamba barobaro akisawasawa barobaro ananukia kisawasawa wajipaka mafuta kila aina ukitokea utasikia utafikiri ni jini limekutokea kwa manukato ameatazitu zote kwa ajili ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam leo sisi hatukwambii hata vitu vyote hata hata haramu haramu tu tu kijana maanake ni nadhira kuweza kumpigia mfano kwa sasa kwa sababu sasa vijana walioko ni wengi wenye uwezo hapo zamani mwenye uwezo ni, ni mchache sana na mwenye moyo wa kuspendi ni wachache sana mtume ala salam asema nilikimuona ndani ya maka kijana kama huyu vipi alivyokuwa akitamba mtume wa lakini tuulize amekosa nini mwasahabu leo na wale waliopata ulimwengu wamepata nini leo hakutajwi tadhhia sacrifice ya mabarobaro ila musaba ashika bendera huyu angalia jeshi lote hili yendo wapewa ut captain, captain wa jeshi ya salam na usifikirie kwamba mtume wajua sisi viongozi wa kisasa naweza kumchagua mtu yani nimchague tu kama kamau mtume hakuchagui kwa, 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 paka pakapakamate akuchagua kwamba wewe wastahiki kufanya nini chaguliwa hapo kuna sedna abubakar alikuwekwa kwenye vita hivi kuna sena umar kuna sedna uthman kuna sena ali kuna gogo lenyewe nani hamza yuko hai simba simba w katika vita mwenyewe yuko lakini apewe mtoto mdogo hajawai ndio mwanzo wa kwenda kwenye vita jeshi mtume saaa salam akawaambia haya hii timu yangu sasa mimi nataka niigawanye timu ya aina mbili timu ya muhajirina wawe na kiongozi ambao kwamba wawe watasikiliza instruction kutoka kwao timu ya answari iwe na kiongozi ambayo kwamba atawapa instruction yote maansari muhajirini akapewa bendera sedna ali bin abi talib answari akapewa bendera saad bin muadh na huyu naye ni mtoto mdogo miaka 19 lakini tuangalie miaka is just a number akili ndo muhimu kuna watu wamemaliza miaka lakini huwezi kumshauri kwenye yambo lolote akakuongoza kisawasawa na kuna watoto aweza kuona wadogo tu ukakaa na yeye akakupa muongozo sawa tutamsikia huyu saad bin muadh namna gani ambaye kwamba kumbe ut, hata kama wewe ulikuwa humwamini mtume aaa salam utasema mtume aa salam alikitazama abqaria ukleva wa mtu kuna watu wana support kuna watu wana majority lakini si kwa uhodari wao ni kwa walonacho siku akikikosa wa hampati mtu na kuna watu hana chochote lakini watu wamsapoti kwa ile akili alionayo na huyu ndio ambaye hakosi sapoti siku zote alafu mtume wasallam akajalia right wing ya kile kikosi kutakuwa na bin alawam huyu tulisema ndiye mtu ambaye kwamba alikuwa ana nini farasi atakuwa upande wa right na kaona zile timu zikitengezwa wale mawinga huotakana watu wanne mbio manake aweze kuaa na aweze kufanya nini watu wamesoma wakaunda timu sinema, angalia mbio tukuwa masomo kuna mafunzo gani ndani ya vile vita angalia hu, bwana mtume muhammad sal hii ni usafa, msafara haku plan umekuja imekuwa sasa ni lazima tujipange kama utwendao kwenye nini vita lazima tupange timu kamili tupange timu iliyokamilika ina uelewaji right left wing miqdad bnu amru akapangwa upande wa lefti we bwana utakuwa ndio lefti wetu we bwana ndio utakuwa raiti wetu mildifilda akajalia kiungo cha kati akawa ni kais bin abi sasaa akamwambia wewe ndio utakuwa muundi sisi umuita kwa kwa nyewetezaji wa mpira eh yule ambaye uwasaidia namba 4 na namba 5 aitwa nani ndio ndo sak mtu asiwezi kufikia huku nyuma sasa mpaka ukimshinda ule hawa hii nne na tano nkufeka tu mawili pita wewe wata mpira au pita mpira weobaki lakini sasa yule aliyekuwao pale yeye kazi yake ni kuharibu haribu tu ndo huyu Saq. ina lake alikuwa akiitwa Qais bin abi sasa alafu sasa hii timu captain. tume lakini manager ni nani mi mwenyewe si mimi yani hizudhini ni nani mtume muhammad alaihi wasallam ndio kaona leo kutatauliwa mkubwa wa jeshi lakini ukaambiwa amiri jeshi mwenyewe nani rais pengine haisi kamwo jeshi uundwa vipi lakini mwanzo mwanza wewe akawa ni nani amiri jeshi wapi hii mtume a salm baadhi ya kazi hivi lakini na hodha nani mimi mwenyewe waweza wewe ndio endesha gari lakini instruction fanya hivi punguza punguzasindoona sasa hata madereva kuna hizo angulahie zile za ra zile uh, uh, hizi res za kusoma hey, mbio umezidisha hapo en dereva lakini wakontroliwa huko mtume sallallahu alayhi wa alayhi wa wasallam akatoka kuelekea sasa yeye anajua msafara wa shamu unapitia sehemu fulani lakini sisi ni lazima tuende kiplan kiplani yenyewe zita ni ndaro ni lazima tuende kwenye ndia ambayo tutamkatiza huyu bwana na yeye hana ufahamu kwamba aweza kutokewa na watu sehemu kama hii lakini na yule aliokuwa na msafara naye alikuwa ni mtu amelisoma lile pori ameisoma ile ndia ni hodari kama nilivyokwambia ilikuwa ana watu yuwatuma ende kilometa tatu kuna mtu mbakisha nyuma kilometa tatu ukiona mtu yoyote ambaye hatambulikani hatambulikani haeleweki haeleweki ndo nifanye nini na huku kuna watu wametumwa ni kufanya istikshaf ni, ni kufanya uchunguzi kuna habari yoyote baba akapata habari abu sufiani kwamba mtume ametoka madina yuwaja kufuata msafara abu sufian akajua kwamba m mimi sisi tumetoka ni msafara tu wa kawaida ndio sio hatukutoka na vita huyu waja kushika msafara binashaka amejiandaa abu sufiani akatuma ujumbe wa haraka akamkodisha bwana mmoja endemaka awaelezee habari kama ile kwamba mwajua nyinyi nyiketini maka tumngoje mali ya yao kontena itaangia kuna meli ya kirusi ukoya kushambulia mzigo wenu tuko kuna bwana akiitwa dhamlam abu sufiani akamkodisha akamwambia tutakulipa teusha farasi haraka kimbia maka huku bwana mtume muhammad sallallahu alaihi wasallam amtuma basbas bin amru al juhani bwana wewe tangulia upande wa badr hebu angalia huko kuna ripoti gani waadi ibn abi zaba aljuhani wende wakaangalie upande wa badri wakajue kusiwekuwa kuna maadui sisiwe kuja wajue sisi twendapo twenda vipi lamlam aliotumwa na bin amru al ghifari akaja mpaka kwenye ametausha farasi unajua farasi hiyo akata masafa kama nyinyi mahali alikuwa kuangamia mwende siku tano farasi atakwenda kwa siku moja farasi huenda masafa marefu sana kwa, kwa muda mfupi sana na maana kumkodisha lomla msikua ni hodari tu kutausha farasi ah, ni hodari pia kwenda kuipeleka ile ripoti wajua waweza kuwa wewe mimi naweza kukupa ripoti lakini ukaenda ukaipeka ile ripoti ataisimshajiishe mtu ataisihamasishe ule uhamasishaji ni kitu ni kipawa pia waweza kunena maneno takbir watu wote kenya Takbir kinga. <laughs> Hah? Asema aitwa mobilizer. Sasa kuna watu ni hodari kuhamasisha. Yaani waweza kumtuma mtu kwenda kupeleka habari ya kifo, amuonae akafa yeye mwanzo. Hayaambiwa. Lakini kuna mtu waweza kunamwambia habari ya kifo, "Sawa, tumesikia." Hatakutetemeka. Baadaye anatuambia nini? Baadaye ndio fikra mwilia kwamba ameambiwa kwamba babake amefanya nini? tatizo liko wapi huyu mzungumzaji atikiwa uhudari wa kuweza hizi khabari kama hizi zatakazifikishwa nikiwa kwenye situation gani nikiwa kwenye wadhi gani Dombam, kufika mwanzo tana zile nguo rarua rarua yani aonekane kwamba amekuja na habari ya hatari kuna nini hata huwezi sio ki ok, salamualeiku salamualeiku alamalaiku salam salamu ala. mashifto ma ametukua glori lenuopanda <laughs> <laughs> <Ay>, akii una <gasps> nini <gasps> nini twambie Mmoja mbazi. mjambazilmualeiku Mama zuri, usiba kidogo Hi majambazi, <laughs> majambazi wameingia na hii habari ni majambazi lakini angalia namna gani huyu ameweza ile habari mpaka nyote mumekuwa na maladhi dahahu kitu gani kimemfikia huyu kitu gani kimemshukia na ndio mtu sengine ya zakaja akakwambia tu bwana fulani ametuata wka lakini kuna mtu naweza akaja kwa uslubi akakuelezea mpaka ukatambua kwamba we waelezewa tukio la kifo ini uhudhari nao na haitakiwi mpiga simu usiku halo usiku sa, bismillah asalaamu alaikum baba shakufa. la haula wala quwata illa billahi la lila weza kumuua mwingine na wewe yuwa namna ya kuelezea sasa ameshakufa mweleza kwa taratibu mweleza kwa makini bwana mpaka sasa hali mzee si mzuri kila ukiweza maanake hata mi nimechanganyikiwa hatujui tumwite daktari amwangalie fanya bidii ufanye nini uje mke wake kunani mmepigiwa simu baba hasikii vizuri lakini halo baba ashakufa wengine madhaifu utawaua watu wa maka sasa wakamuona dhamdham dhamdham wawaambia ya ahla maka allatwima latwima alla patilizeni msafara wenu kuutukua muhamad kuuteka muhamad andaukuuteka kuunyanganya we jamaa waliposikia habari kama hiyo watu wa maka akaanza sasa hey, ufikiri sisi ni kina mfano wa kina fulani hatakutuingilia msafara wetu atatambua huu sio msafara wa abulhadam abuam ni zamani kuna mtu akiitwa abulhadhrami alikuwa akifanya biashara jamaa msafara wake ikabaki ni ni story tu haitokuwa kama msafara wa Abul msafara wa wa masimba watapata habari yetu mtume alihi wasallam alayhi wa huko ametumiliza watu na yeye kufanya nini kutaka kuyua ule msafara wa abu Sufyan. habari ikamwilia kwamba msafara hakuna ndia tena ya kuweza kufanya nini kuupata Ushashtushopoka. ndio Mungu subhanahu wa taala <clears throat> katika Anfal maanake vita vya badri vimetajwa kwenye sura nyingi yal imran سورة الأنفال سورة نينجز متاجر لكن سورة الأنفال هات بعض يا ولكن الكيتا سورة بدر. ما لكن رومي في تفاكك وتفصيلي. كونديا أكيني أكي ليزيك ما أخرجك ربك من بيتك بالحق وإن فريقا من المؤمنين لكارهون يجادلونك في الحق بعدما تبين كأنما يساقون إلى الموت وهم ينظرون وإذ يعدكم الله إحدى الطائفتين. ندوم <applause> تومي صلى الله عليه وسلم كوان بيا إن الله وعدني إحدى الطائفتين إما العير وإما النفير أكي لزاك ما لفه آية وإذ يعدكم الله إحدى الطائفتين أنها لكم وتودون أن غير ذات الشوكة تكون لكم ما ترجيوا واو ما ترجيوا ياو ولو ولو توكا ولو تكاو باتم لكني موانيزم وانبياني موجا كتكا ما إما العير wa imma nafir ima muupate ule msafara wenye biashara muushike au mpambane na watu chalenji ngumi huku makureshi ikabidi kupijwe mbiu lazima watu watoke wajiandae ikawa ima mtu ni atatoka yeye au atamsposa mtu atoke kwa niaba bana mi sitoweza kwenda lakini shika alfu ta hizi naenda kapijane naenda katetee msafara wakajiandaa watu wote ile migogo ya kikureshi ila abulahab abulahab peke ndo hakutoka umeya bin khalaf alikuwa hataki kutoka na sababu kuwa hataki kutoka huyu umeya alikuwa na rafiki yake kabla hajasilimu kila kijamaka huja chini ya himaya ya huyu umeya wajua waarabu walikuwa na tabia we wa mi kwetu mtanga ukija mombasa mi nitasema fulani jamanini ni mgeni kwa hiyo kumgusa yeye amenigusa mimi na mi nkenda tanga na pia yule atanitia kwenye himaya yake namna hiyo ili kusudi mtu asiweze kunitaaradhi mimi lakini yo huya mgeni akatugusa sisi wenye wanati wa, wa, wa kimombasa subhanallah angalia hali ilivyogeuka kawaida mwenye mji wa hakuna weza kuwagusa sasa huyu bwana alikuja kwa ume alikuja maka kufanya umra akashukia kwa umea lakini alipokuwa akifanya umra Jamaa walimuona akifanya umra sivyo vile akifanya kabla hajasilimu wao kwa hajui kama ameslimu wakampelekea habari umeya umeya wajua we yule rafiki yako kad swaba meshukwa na wazimu manake wao wa makureshi walikuwa ashikao amfuatao mtume ana nne wenye akili mbao waabudio masanamu yani ajabu yani wewe ndio utiniajio kaliabudu na akili ule muabudio Mungu hana akili na hii ndio kawaida siku zote Wengi wale wasio na akili huhesabu wenye akili ndio hawana akili. Ule bwana umeya akamwendea ule jamaa akamwambia bwana nasikia wewe umemfuata Muhammad akamwambia eh ee. ah basi kuanzia sasa we huko tena kwenye himaya yangu. Si mtu akija mathalan foreign atakuishi hapa. Si atatakiwa apate nani? Mdhamini. Mwambia dhamana ameitoa. Huko tena. Kamwambia itoe mi staki tena dhamana yako miko kwenye thamana ya mngu shauri yako umemfuata muhammad utapata tabu mbia sikiliza umea kukwambia kitu kimoya muhammad ametwambia nyinyi mtatoka ma, ma, madina kutaa kupigana na sisi na akatwambia watatoka mi, ile migwiji ya kimaka yote ha? muhammad hilo sasa e. watauawwasa umea yule kumpinga mtume lakini ayuwa anenalo mtume sasa zita zimekuya za badhri watu fanya nni umea kakliki yale alo aloambiwaay ile habari liloambiwa kwamba sisi tutatoka kwenda kumpiga Muhammad madina na tutatoka migogo yote ni leo umea pressure Tel umea akanena totoka kwa nni mgonjwa abu jahli akatukua nyudi zetezo na manyudi na manini wakenda wakawambia mpaka kwa umea kunani umea uliza kunani ah, aketo nyumbani wazita mwanamke tu basi tumeona nawekutukueteifukize wanaume masimba wote ufanya nini hutoka wabakiamakoo sasa huwezi kuenda zitani tulikuwa na ghafula amekuwa mgonjwa sasa yeye kutakuonesha akasahau lile lakini kila akenda humuilia sasa hey, siku kila akenda uaskuwa ni ile siku wakatoka watu alfu na mia tatu wa wakaja na huku wasallam sasa ameshapata habari ripoti ni kwamba msafara hauko tena na habari iliyoko manake wasallam alituma saali baadaye na masahaba kama watatu kwenda kuangalia upande mwingine ni vipi wakakuta vijana wawili upande wa wateka maji wakawashika wakaja nao kwa mtume wasallam walipokuja nao wakawale vijana waulizwa nyinyi ni watu wa Abu Sufyan nasema la jamaa huachapa mboko sema msafara wa Abu Sufyan uko wapi nasema hatujui msafara wa Abu Sufyan jamaa huatandika nyinyi ni watu wa nani nasema sisi ni watumwa wa makureshi akisema namna hiyo jamaa anye utudanganya nyinyi ni watu wa sisi wa Abu sufiani, sisi ni wa makureshi jamaa huachapa mtume alikuwa uswali kimaliza mtume swalla sallam kusali akamwambia mbona mwawapiga watu akiwaambia kweli nyinyi wachapa wakiwadanganya huwa hao hawa mweo na mweo na no msafara Abu hao wamekuja na makureshi mtume swalla sallam awaite awaulize akamwambia kamin nafar watu idadi yao ni ngapi akasema kathirun ni wengi lakini hatuwezi kukwambia exactly ni watu wangapi mtume saalaw salam ni mtu intelligence akamwambia kam yanharun kwa siku wachinja ngamia wangapi ukishakunipa tu idadi hiyo mi nitajua akamwambia ma baina tisi au ashara siku nyingine utinda ngamia tisia siku nyingine wakatinda ngamia kumi akasema watu ni baina alfu wazidi kidogo au wapungua kidogo na kweli kwa sababu walikuwa ni alfu na mia tatu lakini jamaa abu sufiani alipokaribia maka aliwatumia tena message akawaambia najua nyinyi mmetoka kuja kuhami msafara msafara ushafika maka salama kwa hiyo haina haja kwenda kuumizana nyinyi ni watu wamoya wa nyinyi mvamaka na Muhammad pia ni hayo matanga yatakuwa matanga mamoya rudini zenu kulikuwa kuna kabila la ni zura hawa wote walikuwa ni mia tatu akasema madamu hakuna tena msafara zetu abu jali akasema la haturudi chattutapija kambi pale badre siku tatu tunwe shizi kikweli kweli na zibinti zitukatie kiuno kweli kweli mpaka u, ulimwengu ujue kwamba waarabu makureshi mtu akiwaingilia katika jambo lao hawana mtezo ngalia mwenyezimngu akikuandikia wa wangerudi angekuwa hakuna chakufa abu jahli hakuna chakufa umeya Ume, hakuna cha kufa utba hakuna cha kufaa shaiba hakuna chakufa rabia hawa wote ni menyenye wote walikufa siku hiyo lakini ni ile kama alivonena mwenyezimngu subhanahu wa taala walitoka ria nas wayasudun an sabil alitoka kwa kuonesha lengo lao ni kujionesha tumalizie wakati umeisha mwenyezimngu wa Ta'ala siku ya badri alionyesha maajabu makubwa sana si ya kawaida kwanza mwenyezimngu taala alijalia vitu hivi waua hakuna raha kama ukimwangalia nayo muona mdogo mno webwa mdogo hata kama dude sawa sawa mtu ana kilo, kilo, kilo mia na hamsini hela kama mimi nimwangali mtu wa kilo na hamsini ni bwa mdogo sijeuri tu hiyo we utoshi wewe yakupa nini ile confidence na, wewe, na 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 ule, na ule lile duda akimwona ule mtu mdogo akimwona kubwa nitakupangia siku yako ya leo si <laughs> kuna watu namna hiyo tu kwambia bahati yako hapa hii sehemu mbaya lakini tutakutana viwanjani huko <laughs> Mwenyezi Mungu Subhanahu subhana wataala alijalia masahaba huwaona makureshi ni kidogo makureshi huwaona masahaba wengi umeona hapa yaani hawa kidogo huonekana wengi e, taweza hiya wale kupambana nao umma wote ule wale. wal tuletea vile vijitu vile si tutaviswaga swaga hichi ni cha kwanza cha pili mwenyezimngu subhanahu wataala atwambia idh ughashikum amana ule usiku kesho ni vita <coughs> wamelala ra ila mtu we kesho ndo kupigana kuna cha kulalika hapo kila mwa upanga hisabu Mwenyezi Mungu anena idhi munuasa lengo na madhumuni siku si kwa ajili ya kurelax ama na ndio uaminifu yaani vile mlivyokuwa na confidence mpaka mmeweza kufanya nini hawatushtue hebu tulaleni jamaa chana nao hata, hata usiwafikirie wewe subhanllah wale kule kila mmoya kila mmoya haja kubwa na ndogo isi takuwa mwanzo niipi tabani kisha mwenyezi mwenyezimngu subhanahu taala akajalia tena wa alaikum aleikum min asamai maan liutahirakum akawateremshia mvua ili iwaondoshee ule uoga na baba iko na situ wayudhhiba ankum riza shaitan kama kuna yoyote ana uchafu wowote ulompata wa kishetani ndio wanazoona wakatuambia hakuna dawa nzuri ya hasadi ya uchawi ya uganga kama kuoga mvuani kuna tofauti kuoga na mai ya mvua na kuoga mvuani sikiza kiswahili sikiza kiswahili kuna kuoga na maji ya mvua ni kuyakinga yale maji kisha ukafanya nini hii kuoga na maji ya mvua kuoga mvuani ni, ni kwamba ile mvua ikishuka ukafanya niniitakwenda ndio ndo kazi ya maya mvua alaikum min maan iahiaum bihi mwanzo yawasafisheaa bili wayudhiba ankum rijiza shaitan tatu waliyarbita la kulubikum nne wayuthabita bihi laqdam maanake kulikuwa lile tanga limekuwa la fori hata wale hayawani wale, wow, wajua we ukitembea kwenye mtanga wa fori m mtanga wa fori nene hujui. Misi na huju mnmsi isikizungwa nulehiye ule mtanga wa dea tule sasa ule unajua mguu ukiweka ufanya nini? Ungia ndani. Sasa ikawa ni taabu kutembea. Eh kutembea kwenye mtanga ule ni taabu. Ni taabu. Sasa mimi nakumbuka kama sisi watu waamu ziwanda zetu zote henda mbio kwenye mitanga ile tukipambana na hizi ziwambo henda mbio kama nyumbu. Maana tumezoea kutembea kwenye ziwanda zi, kwenye mafori, henda mbio kwenye fori na hatuchoki. Sasa tukia huku ilikuwa tukienda na umbiwa Hey, ya, hey, si henda kwenye ziwamboni tu sisienda kwenye mitanga wambu, ruka kama ukaamaswaa hasa mwenyezimngu akaona hawa maswahaba wangu ha? ha. wayuthabita bihi ladam ile mvua ilipoteremka ule mtanga um, ukafanya nini ukashikana ikawa kama smiti sasa watu vizu, kutembea vizuri nimalizie kwa nukta moja sasawatktmbeavizurktahihkiw ni kirefu kiswa ni kitamu nimalizie kwa nukta hii moja mtumi alayhi alaihi alihi wasallam wa baada ya kujua kwamba sasa hakuna ila ni vita hapa hakuna jambo jingine ni vita tu yeye kama kiongozi ilikuwa ana uwezo kuambia jamanini haya sasa ni vita aliweka shura na hii ndio yatakiwa wewe, wewe kiongozi na wenda ukupijana shaurianeni jamanini mahala fulani kuna vita mahala fulani kuna kadhaa kadhaa yataka sisi mwasemaje mi ni mwenye kutoa amri na nyii ndio wenye kwenda kufanya nini kupigana hebu nipeni muono wenu hebu nipeni maelezo yenu mtume sallam akakaa na masahaba akawambia ashiru ayuha ayuhanas nipeni ushauri jamanini akainuka sedna abubakrnsidiqi akanena maneno mazuri mtume akamwombea dua akainuka sedna umar akanena maneno mazuri mtume akamwombea dua akainuka miqdad akazungumza aka ni muhajirina pia huyo akawambia ya Rasulullah laqad amannak sisi tumekuamini na tumesadikisha kwa kila uliokuja nalo wewe ni kweli nenda ukafanya lle ulitakalo wewe na sisi tuko pamoja na wewe ya rasulullah hatutokwambia kama banuisrael walivyomwambia musa idhab anta warabuka inna hahuna lakini sisi tutakwambia idhab anta warabuka fatila maakuma muqatilani sisi hatukwambiiiah yani mayahudi jamani ni makorofi ati we nenda na mola wako mkapigane mkimaliza tuiteni sisi tuko hapa ngalia <laughs> jeurio sisi tusubiri wewe ukimaliza tu Musa njoo ambe haya mimi na Mungu wangu tushapigana tushamaliza vita hanyi twendeni ha a, -a. Sisi tukwambia nenda wewe na Mola wako na sisi pamoja na wewe na Mola wako ni wenye kupigana na wao. Yaani tuko pamoja na nyinyi. Mtume swalla akafurahi akamwombea dua kaka hawa watatu walozungumza wote watoka wapi mi nataka kusikia maoni kutoka wapi madina na ilikuwa si mmepewa ruhusa kuzungumza lakini ule hodari usiangalie angalia wanaojibu ni kutoka upande gani ah wageni na wenyeji ni watu wa kutoka visiwani ngoja tuwasikie barani ni watu kutoka kibokoni tu ngoja tuwasikia na wachangamwe ili tupate fikra kutoka pande tofauti mtume a sallam ashiru aleh ayuhannas nipeni maoni hapa yule kijana alilowaambia alopewa bendera alikitwa nani saad bin muadh fatafatana akatambua kwamba haitowezekana watu watatu washazungumza wa bado mtume ataka ushauri kwamba makusudi yake ataka kusikia na kwetu akamwambia ya rasulullah ka annaka ta'nina ma'ashara al -ansuar. kama wewe tukusudia sisi ya watu wa madina mtume akamwambia ajal ndio nataka kusikia maoni yenu akamwambia rasulullah mimi natazungumza niaba tanani al-ansar mimi nitazungumza hali ya kuwa ni naibu wa kuzungumzia nani ansar ya rasulullah najua wewe wajua kwamba agreement yetu sisi na wewe ni kukunusuru wewe kwa namna tunavowanusuru watoto wetu kwa namna tunavowasuru wake zetu lakini tukiwa wapi tukiwa wapi madina sasa tuko nde ya madina hatuna ment uogopalo kwamba kukitokea lolote sisi tutakwambia ah, muhammad tunkubaliana vipi agreement yetu sisi na nyinyi na ni kweli angalia watu wanavokuwa wawazi katika upande wa agreement na kujua kwamba hii ni agreement sisi tumekubaliana na mtume hakutaka kuwaambia jamanini nipeni ushauri kwa sababu mimi na nyinyi tuna ahadi kitu fulani lakini alitaka kujua wao wataelewa kwamba mimi na wao ahadi yetu ni kunusuriana tukiwa wapi madina na sasa tukondea madina Lucky akamwambia jula hilo kwamba sisi tumeahidiana hilo mimi nikwambia kitu kimoja ya Rasulullah. imdhi lima araka allah wewe nenda kwa lile anakuonesha mwenyezimgu wanahnu maaka na sisi tuko pamoja na wewe Rasulullah, lau kulta bina hadha fa fabalagta bina birka limadi ahad maka kaingia hi bahari mpaka ufike birka l yani sehemu za habasha na sisi tutaingia na wewe na hakuna atakaye kukalia nyuma fanahnu sisi maashara alansar sudukun fi lliqa tukipambana upambana kisawasawa hatuna mchezo katika vita sisi tukipambana kisawa kisawasawa na ni watekelezaji ahadi kwa namna tulivotoa kwa hiyo mimi nakwambia ya Rasulullah wasil man shita muunge umtakae waqta hibala manshita na mkate umtakae mpe umtakae mnyime umtakae chukua katika pesa zetu zitakazo fanahnu harbun liman harabta wa silmun liman salamta sisi ule utakaye kumuunga tuko na ye nautakaekupigana naye tukua katika hizi pesa zetu utakazo na utuatie utakazo lakini nataka nafsi biyadihi na hapa kwa ule mola ambao kwamba nafsi yangu iko kwa mwenye mikononi mwake zile pesa utakazozichukua sisi tutafurahi zaidi kuliko utakazo kutuachia ya utakazokutuachiasaa sijui umekifahamu hapa kiswahili yaani we umemmwekea mtu alfu kumi mahala yao mtu akatukua tisia akakubakishia moya utazisikitikia zile zilokwenda utaifurahikia hiilobakia nena kwelihata sinusu kwa nusu <laughs> sikiza maneno amwambia ziletukua pe, katika pesa zetu utakazo na utuatie utakazo lakini na kuapia kwa mungu zile utakazochukua ndio twazipenda sisi kuliko zile utakazokutubakishia kisha akanena neno hili hapa ndipo, hapa ndipo amemaliza saad akamwambia y rasul na nakwambia kuna ndugu zetu ma, madina wallahi lao wangejua kwamba leo ingekuwa ni vita wangekuja wote hatukuwa sisi twakupenda zaidi kushinda wao lakini hawakuyajua kama masala yatakuwa ni haya ingine si tuweza kwenda mahala tukakaa tukasema fulani apenda mtume hata kwenye jihadi akuya twawadhania wale wenzetu nini vibaya twajiona sisi ndiotop situko msikitini angekwenda dukani darasani kama sikia wallahi saada ya mtume kuna watu madina hatukuwa sisi ni wenye kukupenda zaidi kushinda wao na lao wangejua kwamba leo yatakuwa haya mataaafa minhum ahada hakuna angebakia madina lakini wao waliona sisi tujao kushika msafara basi turudi lakini wangejua masala ni masala ya kufanya nini <coughs> ya kupambana wangekuja wote vipi mtu ataweza kumdhania mwenzake mazuri ukiwa wewe uko kwenye yale mazuri yeye hako mtume mtumealam akafurahi kwa maneno kama yali mtoto mdogo akupa maneno ya nguvu sana akamwambia siru ala barakatillah inni wallahi ara masaria alqaum twendeni mimi naona sehemu zile ambazo kwamba hapa hapatauwawa fulani na akawaonesha ona hapa hapa ndo abujahali atakufa hapa umeya hapa utba hapa shaiba akapwenti kila mahala kila mahala hakuna mambo kubahatisha kukapambanwa vita na kweli yakawa yale aliyoyanena Mungu subhanahu wataala yakawa yale aliyoyabashiri mtume saa salam kukapatikana ushindi wa kwanza katika uislamu haukupatikana kwa wingi wa plani haukupatikana kwa wingi wa mpangilio ulipatikana kwa wingi wa mategemeo walakad nasarakumllahu bibadrin wa antum adhilla ukitaka nusra katika jambo lolote mdhalilikie mula wako ukitaka nusra ya rabbi tuna utesi mbona hauishi huno mdhalilikie utakwisha nina mitihani mbona hayaondoki mdhalilikie Mola wako nina majanga mbona hayamaliziki mdhalilikie nusra ni haraka kuja kwa udhalilifu nusra haiwezi kuja kwa kujikua ukiwa dhalili mbele ya mwenyezimngu utaipata nusra bila shaka Mungu atunusuru juu ya nafsi zetu Mungu atunusuru juu ya madui wetu Mungu atunusuru na hili janga liloingia aliondoshe ya rabi hili janga liliyopo liondoke na lisiyopo lisiingie insha allahu taala Mungu atupe fi dunia hasana wa fil akhirati hasana qina adhab nar sl wa muhamadin walali wasabiwasalam Alhamdulillahirabbil alamin. poleni nimekula wakati wenu wa masala